Hello, habari? Nzuri sana. Habari ya holiday, nakupeleka vipi? Holiday inanipeleka vizuri tu, si mbaya. Unajienjoy sana, eh? Sasa umeamua kuweka starehe mbele, kazi umeacha nyuma. Ati kazi? You are not reporting for work, haukuji kazi. Uonekani, umejipea leave ya mwenyewe, we are not seeing you in work. Nani alikupea leave? Unalipikia nani? Nakupigia nani? Where do you work? Unajua mali unafanya kazi wewe? Mimi ni mwalimu. Wewe unafundisha, si ndio, eh? Na you had tuition to take care of students ambao walikuwa umelipiwa, si ndio? Eh? Ulikuwa na wanafunzi ambao you have to take care for tuition. Na haufanyi, mbona you are not doing that? Maybe that one is a wrong number. No, it's not a wrong number. Parents came together, waka collect pesa yao, wewe ufundisha wanafunzi tuition. Sasa umeenda huko, kazi nasikia ni kuenda na wanawake na kunywa pombe kustarehe. Unaeka starehe mbele, you don't teach the students. Why? Which school are you talking about? You know where you are supposed to work. Don't ask me so many questions. Hautaki hiyo kazi? Situko likizo. Unataka ni kureport saizi kwa district education officer, you'll be fired. We don't need your appraisal, unataka tukufute kazi, si ndio? Ala. Because it's like you're calling these parents. Unasema mimi sitaki mambo ya Christmas, wanafunzi nitawafundisha, nitakuwa nao. Sasa umejipea Christmas, wanafunzi wanashinda hapo kwa hiyo room bila any teacher, bila any assistance. What are you trying to show us? Mulifunga shule, but you have students to take care for tuition. You know that? At the tuition? Yeah. We don't have tuition. What do you have in your school? What do you have? You don't have tuition. What do you have if you don't have tuition? Tell me. Watoto wako nyumbani? No. I'm giving you 3 minutes. I'm recording this thing. Uniombe msamaha or else we report to the district education officer, you'll be fired. 3 minutes from now. Omba msamaha. I'm asking you. Don't be so serious because I work on public school. And we don't have tuition. Yes. So for those who are saying that you should teach them for tuition, what are you telling them? No. What's your name? You are Mr. Who? Mr.? If you need me to take an extra action...